anushra ambaye ni kutoa sehr kwa aliyokua na sehr imegawanyika mara mbili ambaye ni halali na hii ni kutumia ruqya ya kisheria kwa kufuata sharti zake na kwa kutumia dawa zilizokubalika kutoa sehr au kukunywa asali au kufanya hijama au kuomba allah akutolee hiyo shida hii ndo ambaye ni sahih ambaye inakubaliwa aina ya pili ya kutoa sihir kwa aliyekuwa na sihr ni njia ambaye imekatazwa na hii ni kutoa sihir kutumia sihir mtume sallallahu alh wasalam aliulizwa kuhusu hii akasema hii ni amal ya shaitan tukipata kuna mwanachuoni anasema hii ni sawa tunafanya nini tunasema hii inakhalifu kitabu na sunna na maneno ya sahaba na pia waliokuwa wema na hii inasababisha wanaofanya sihr apate nguvu na inadhohofisha watu kujiponesha na quran allah anasema fihi shifaa'un linnas na kujiponesha na siher inakufanya ufanye shirk kwa sababu unaenda kwa mganga na hawezi kukusaidia mpaka afuate ile kitu shetani anamwamrisha ndo aweze kutoa hiyo sihiru badala ya wewe kukuwa sihir sihir na sihiru moja anakufanyia sihiru mpya na inaweza kuwa wewe uko sawa hauna sihiru kwa sababu katika hizi zama watu wengi ni waswasi tu ndo wako nayo suluhisho ni ujisome Fatiha na ukue na tawakkul kwa Allah na Mtume عليه الصلاه والسلام alifanyiwa sihiru akakaa muda wa miezi sita akawa na subra ili umma yake wajifundishe subra kutoka yeye msichana moja alikuja kwa mtume alehi salatu wassalam akasema mimi niko na maradhi niombe allah aniponeshe mtume salatu wasalam akamwambia ukitaka kuwa na subra na utapata janna na ukitaka nitakuombea allah atakuponesha kwa hivyo mwenye atakuo na subra kwa mtihani atapata janna namwenye ataenda kwa mganga amepoteza ajiri yake na atakuwa amefanya shirk